Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nataka kuchukua nafasi hii niwatakie Waislamu wote Idi njema, na wanaposherekea Idi hii ambayo ni Idi ya kuchinja, ninawashauri pia waweze kuwakumbuka wale ambao hawajabahatika katika jamii ili nao waweze kupata nafasi ya kusherekea. Na pia nataka kuchukua nafasi hii niwashukuru wale wote kwa kunipatia nafasi kuwa gavana wao wa kwanza. Na wakati huu tunapoenda kupiga kura, na waomba sana mpige kura kwa amani na mzidishe umoja, mzidishe upendo. Na pia nataka kuwaomba sana wasisahau kumpigia Mama Fatuma Achani ambaye ataendeleza kazi zile ambazo tumeanzisha na yeye. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Eid Mubarak to everyone out there.